Baada ya kujaribu kwa muda mrefu kurejesha uhusiano wake wa kisiasa na Rais Uhuru Kenyatta bila mafanikio, dalili zilianza kuonekana kwamba naibu Rais William Ruto alikuwa safarini kukigura chama cha Jubilee. Tuko na chama ya mahasla. Chama ya mahasla inaitwa nini? Ati inaitwa nini? Ati inaitwa nini? Matayarisho yaliyoshuhudiwa katika chama cha UDA katika chaguzi ndogo za Muguga na Kiamba ilikuwa dhihirisho kwamba chama hicho kilikuwa kimepea kipaumbele uchaguzi huo mdogo. Wafuasi wa chama hicho vile vile walionyesha kwamba walikuwa tayari kulinda kura zao kwa hali na mali. Wandani wa naibu wa Rais William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya mara kwa mara wamekuwa wakimhakikishia Ruto kwamba wakazi wa eneo hilo wako pamoja naye kisiasa. Matokeo ya chaguzi ndogo ya Muguga na Kiamba imedhihirisha kwamba chama cha UDA inaungwaji mkono wa kiwango cha juu katika eneo la Mlima Kenya. Itakumbukwa kwamba chama cha UDA kilitoa ushindi katika uchaguzi mdogo wa wodi ya Ruri, na vile vile katika wodi ya Muguga UDA ilipoteza kwa kura 27 pekee na kisha kutoa ushindi katika kiti cha ubunge cha Kiamba. Matokeo haya ya chaguzi ndogo itachochea pakubwa chama cha UDA kuendelea kukita mizizi katika eneo hilo la Mlima Kenya. Tumekuruhusu watu wa Kiamba wapige kula mahali ambapo wangetaka. Ni wanawakaribisha tushikane mikono, tujenge Kiamba pamoja, maana wanaweza kuwa wako na idea ama wanaweza niambia jinsi ambavyo tunaweza endelea nikiongezea mambo na maneno ambayo niko nayo tupeleke Kiamba yetu pamoja. Eneo la Mlima Kenya kwa mihula miwili iliyopita imekuwa ngome ya chama cha Jubilee, lakini chaguzi ndogo ambazo zimefanyika katika eneo hilo limekuwa likiacha chama hicho na majeraha mabaya ya kisiasa na mapigo makuu. The people of Kiamba have spoken, and God has spoken through the people of Kiamba. Ikiwa imesalia mwaka moja kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, chaguzi ndogo za Muguga na Kiamba imetoa hakikisho kwa chama cha UDA kwamba naibu wa Rais William Ruto yuko imara kupeperusha bendera yake. Hii ilidhirika pale Ruto alipoonekana katika televisheni akisali pale ambapo matokeo ya kura ya uchaguzi wa Kiamba ulipokuwa ukitangazwa. No. Matokeo haya ya uchaguzi wa mdogo wa eneo bunge la Kiamba na wodi ya Muguga itaimarisha udhabiti wa wanachama wa UDA na kuathiri pakubwa imani ya wafuasi wa chama cha Jubilee. Haya ni kulingana na mtazamo wa mtaalamu wa masuala ya kisiasa Bwana Edwin Kegoli. Fredy Sasia, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, vile vile anakiri kwamba chaguzi za Muguga na Kiamba zimeipa nafasi chama cha UDA kuorodheshwa miongoni mwa vyama vikuu nchini vya kupigiwa upato. Hii ikizingatiwa kwamba chama hicho kimesajiliwa miezi michache iliyopita. Hata hivyo, Sasia ameonya kwamba chama hicho hakifai kusherekea sana, bali wazingatie kuona jinsi itakapopokelewa kwa maeneo mengine ya nchi kando na eneo la bonde la Ufa na Mlima Kenya.